mambo saba yanayowasaidia watu kutoka katika umaskini. Si jambo rahisi kuvuka kiwango cha kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye kiwango cha utajiri. Ukweli ni kuwa kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kubadilisha namna unavyofikiri na unavyoona maisha kwa ujumla. Kukosa elimu ya fedha, yani financial literacy, kumepelekea watu wengi washindwe kufikia ndoto zao za kufanikiwa kifedha. Kumbuka, umaskini ama utajiri huanza katika mawazo ya mtu. Matajiri ni watu wa vitendo. Ukijiona wewe ni tajiri wa maneno kuliko matendo, basi ujue utakuwa maskini wa fedha na tajiri wa kelele za maisha yako yote. Watu wanaobakia katika umaskini ni wale ambao wana matumaini ya kupata mafanikio kupitia bahati nasibu, au wanaisubiri serikali iwasaidie, ama wanasubiri ndugu zao wawasaidie. Kama unataka kujiunga na watu waliofanikiwa, lazima uwe mtu ambaye kila wakati unachukua hatua kufanyia kazi mawazo yako na usiwe mtu wa maneno mengi. Jiulize, leo kuna hatua gani unatakiwa kuichukua? Usichelewe, ichukue mara moja sasa hivi. Matajiri imegundulika wanafanya mambo yanayogusa mioyo yao. Si jambo la ajabu kukuta kuwa kila aliyefanikiwa sana kifedha, basi alikuwa ni mtu ambaye aliamua kufanya jambo ambalo lilikuwa ndio linagusa moyo wake zaidi. Ukweli ni kuwa si rahisi sana kufanikiwa katika jambo ambalo ulifurahii wala halikupi hamasa. Jiangalie katika kila ufanyalo leo, je, ni jambo linalosisimua moyo wako? Vipi ikifika asubuhi kwenda kwenye jambo unalotakiwa kufanya kila siku? Ofisini, darasani, kwenye biashara na kadhalika. Unafurahia ama unajisikia kuchukia? Kiufupi ni kuwa kama bado unachofanya sio jambo linalogusa moyo wako kwa dhati, basi itakuchukua muda sana kufanikiwa. Kitu kingine imejulikana kwamba matajiri ufikiri kuhusu hatima yao na mambo yajayo. Hakuna namna unaweza kuwa mtu wa kufikiria mambo ya nyuma alafu ujikute kuwa ni mtu unayefanikiwa. Kama kila wakati wewe ni mtu wa kujutia makosa yako, kila wakati unapata huzuni kwa sababu mambo mabaya yaliyowahi kukutokea huko nyuma, basi ujue itakuchukua muda sana kufanikiwa. Lazima uwe mtu ambaye unaachilia haraka kufeli kwako na kushindwa kwako. Kama kuna watu walikufanyia mambo mabaya, usiendelee kulalamika na kunungunika kila wakati. Jikungute mavumbi na usonge mbele. Kama ulishawahi kupata hasara huko nyuma, ama ulijiingiza kwenye mahusiano yaliyoleta maumivu makali kwenye maisha yako, amua kuanza upya na usonge mbele. Jambo lingine, matajiri hupenda kujifunza kuliko kujiburudisha. Hii itakushangaza sana. Matajiri wengi ni watu wanaongoza kwa kujisomea na kuhudhuria mafunzo inayowasaidia kuongeza ufanisi katika maisha yao. Wako tayari kuingia gharama kubwa kununua vitabu ama kuhudhuria semina. Ni ukweli usiopingika kuwa wanaofanikiwa kifedha wanasoma vitabu vingi kwa mwaka kuliko wasiofanikiwa. Ukijiona wewe ni mtu ambaye unapenda kujiburudisha zaidi kuliko kujifunza na kujisomea, basi ujue kuna tatizo kubwa sana katika mfumo wako wa maisha na utachelewa sana kufanikiwa au usifanikiwe kabisa maishani. Jambo lingine, matajiri huzungukwa na watu wenye malengo kama yao. Watu wanaokuzunguka huwa wana mchango mkubwa sana katika kufanikiwa ama kufeli kwako. Watu wanaofanikiwa kifedha ni wale ambao huzungukwa na watu wenye malengo na nia kama zao. Ni vizuri kujichunguza na uone kama marafiki wanaokuzunguka wanachangia kukupa hamasa kufanikiwa ama wanakufanya uwe na malengo madogo maishani. Swali la kujiuliza ni je, hivi nikimpoteza rafiki huyu, kuna hasara yoyote nitaipata maishani? Ukitaka kujua kama rafiki fulani ana mchango chanya ama hasi, basi jaribu kuchunguza mkikutana huwa mnazungumza mambo gani. Jambo lingine kuhusu matajiri lililoelezwa ni kwamba matajiri hujilipa wenyewe kwanza. Hii ni kanuni iliyoelezwa kwanza katika kitabu cha The Richest Man in Babylon, tajiri mkubwa wa Babeli. Kila ukipata pesa, jambo la kwanza ni kujilipa mwenyewe. Maana yake ni kutumia pesa yako kwa matumizi muhimu na yanayochangia katika mafanikio makubwa ya kifedha kama vile uwekezaji na kadhalika. Baada ya hapo, ni utumie kinachobakia kwa matumizi mengine ya kawaida. Watu walio maskini ni wale ambao wakipata pesa huanza kutumia kwa kila kitu, kisha kinachobakia ndio waweke akiba ama wawekeze. Ukiwa mtu wa kufanya hivi, hautafanikiwa. Jambo la mwisho lililojulikana katika utafiti kuhusiana na matajiri ni kwamba wao hutafuta ufahamu mahususi na sio kukusanya vyeti. Mafanikio ya kifedha mara nyingi yatokana na ubora au wingi wa vyeti vinavyotokana na mfumo wa elimu ya kawaida. Ni jambo lililo wazi kuwa katika mfumo wa elimu ya kawaida, mambo mengi yanayohusiana na fedha huwa hayafundishwi.
Hivyo kama utatarajia kufanikiwa kifedha kwa kutumia elimu ya darasani, basi itakuchukua muda mrefu sana. Ili kufanikiwa kifedha, lazima uwe mtu ambaye kila wakati unatamani kujifunza kuhusiana mambo ya kifedha, uwekezaji na hata biashara. Amua kuanza safari mpya ya kuelekea mafanikio yako ya kifedha kwa kuanza kuziishi na kufikiria kama waliofanikiwa. See you at the top.